What is happening in Kenya? Musiniambie ni pesa watu wanatafuta ndio kwa maana wana cloud chase. Kuna cloud chase na watoto. What kind of people are these? Mimi nadhaningi ya kwamba huyu mwanamke kwa mtandao wakati na kujanga uchi analala na kani kama wanaombana kwa kitanda wakirecord. Nadhaningi ya kwamba kumbe guys wao watu wanaweza kuja walete mtoto kwa mtandao waanze ku oh my god. Oh my god. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya. Yeah, so guys, I'm the Ivana TV. Na as you can see from the title, leo tunataka kuchamba Diana B. Akiwa na wanake Bahati. Yeah, so that is why we are here, guys. I hope you will enjoy the video. Just grab your popcorn, sit down and enjoy it. Karibuni sana. Karibu Jackson. Thank you so much, Ivano. Thank you so much, TNC Kenya. Guys, kama vile ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa Ivano, guys, mambo imechemuka. Diana Bahati, my friend, ladies and gentlemen, amekuwa akiambiwa ya kwamba huyo mtoto mwenye kwa nyumba yake, huyo mtoto mwenye anafanana na Victor Wanyama, huyo mtoto ni mtoto wa Victor Wanyama, lakini alizaanga na Diana Bahati ama na huyo bibi yake. Na kwa sababu hakutaka watu wamjaji vibaya ni nini, aliendaga katupanga huyo mtoto kwa children's home. Unajua, sijui kama mnanipata. Alienda katupa huyo mtoto kwa children's home, na sasa hivi my friend walienda waka adapt huyo mtoto. Na baadaye kumbe Mungu naye ni mwema, akakuja akachukua huyo mtoto my friend, akaanza kumweka sura ya Victor Wanyama. Unaona? Victor Wanyama. Na baadaye watu wakaanza kusema ya kwamba mbona mtoto anafanana na Victor Wanyama? Mbona mtoto anafanana na Victor Wanyama? Hapo sasa ndio wambea wakaanza kuchepua, wakaanza kufanya upekuzi, wakakuja wakagundua ya kwamba huyu Diana Bahati my friend alikuwa na date Victor Wanyama. Wakati Victor Wanyama alikuwa sasa ndio ameingia kwa football, sasa pesa sasa zimeanza kutiririka my friend. Unajua huyu Diana, wacha nikuambie, ni msichana mwenye nambaye alikuwa anaenda kwa mitandao anatafuta watu, anatafuta watu mastaa, unaona, anatafuta sio, nakumbuka hata kuna wakati alishaitafutanga Willy Paul, alikuja katafutanga pia huyu Wanyama. Ni mtu amekuwa tu akijaribu kutafuta mtu mwenye anaweza kumua, lakini Victor Wanyama wakati huo ni kama hakuwa ready kuoa mwanamke, unaona. Ndio sasa akadie mingi. Sasa Bahati walitoananga kwa Facebook, guys, walitoananga kwa Facebook juu huyu Diana alidie mingi huyu Bahati, na endanga na akafanya nini? But one day Bahati akareply, na since that day everything is now history. Unaona, saa hii ni bibi na bwana. Lakini allegations zenye zimekuwa kwa hii relationship, wacha nikuambie, zimekuwa too much. Ni juzi tu hapa hivi mliona Willy Paul alishikishongo my friend, kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikaribu amkule, karibu amkulie bibi. Unaona, bibi alifika mahali akakumbuka vile karibu akuliwangwe na Willy Paul, na akakasirika sana naye. Diana Bahati nani huyu, Kevin Bahati akasema hapana, bibi yangu, ni nini kinakutroma? Akasema mimi nakumbuka babe, huyu jamani nikimbiza na gari karibu anikule, akajaribu kunishika na nguvu nini nini. Bahati akakasirika, akaenda akashikisha mwingine. Sasa hivi my friend, sasa tena aona stress tena. The same Bahati ndiye ameenda akachukua video ya Wanyama, akaenda kapost kwa page yake na unfollow bibi yake pale hivyo kwa kila nini, kwa kila social media, na akaweka caption ya picha ya Wanyama wakiwa na bibi yake, na akaandika pale caption ya kile ninasema ya kwamba nilivyompenda yule. Unaona ile wimbo ya nani ya Otile Brown ile, nilivyompenda yule, ulivyonipendaga, ulivyonipenda yule, ulivyonipendaga. You know, hiyo kitu imeleta shida, imeleta shida. Ni kwa nini Bahati aliyo mwanamke mwenye anajua ni chita, naye bibi pia naye ameenda ameongea pia naye, ameongea maneno, amechamba tena huyo Bahati tena. What is happening in Kenya? Musiniambie ni pesa watu wanatafuta ndio kwa maana wana cloud chase. Kuna cloud chase na watoto. What kind of people are these?
Mimi nadhaningi ya kwamba huyu mwanamke kwa mtandao wakati na kujanga uchi na lala nakani kama wanaombana kwa kitanda wakirecord. Nadhaningi ya kwamba kumbe guys wao watu wanaweza kuja walete mtoto kwa mtandao waanze ku oh my god. Oh my god. Wa mambo yamechemka guys. You know it's very very shameful kwa na Bahati amekuwa pale akijua kuwa wanyama walikuwa in relationship with Diana Bahati for all that time. Watu wengine wamekuwa wakimpost, but saizi ni kama saizi ndio anafunguka macho. And saizi sana ndio anataka kuonyeshana, like analialize sana mama Mweni. Yani yeye ndio alikuanga bibi yake, cause ukiangalia alimchukua na akampost, akasema I wish I knew. So that means I wish I knew bado against that na nani na mama Mweni. And for sure and for real, huyu Morgan, huyu kijana mkubwa wa Bahati, the adopted son, yani anafanana kabisa na Victor Wanyama. Ukimwangalia sura ni yake kabisa. Yeah, and for me guys, kipenye nataka kusema, these people, if it's crowd chase, hawafai ku crowd chase na watoto. Kwa kitu ya kwanza, acheni niwaambie, hawa watoto saa hizi, mtoto akigrow, kwanza akiwa mdogo, hata huko shule, atakuwa anaambiwa na watu, watu saa hizi wanaongea, watu wanaongea, sometimes hata mtoto wangu ananiulizanga kitu nashindwa, huyu alijulia wapi, naona. Ujue saa hizi wazazi wengine hata wako, yani, they are so free na watoto wao, kwa hivyo wanawaambia mambo. Huyu mtoto akienda shule ataulizwa na watoto wengine. Si watu wanasemanga huyu si baba yako. Naona. So ile nini, ile trauma itakuwa kwa mtoto, hiyo kitu itakuwa tu inamsumbua. Kwa sababu mtoto hakuna time atawahi kuwa ako pale, akili yake iko pale. Kitu ikihappen anaona kama anaonewa, kwa sababu si wa hiyo familia. Naona. So it's very very bad kama ni ku crowd chase na anakuja kwa mtandao na anaandika hivyo, it's very very wrong. Yeah, so guys, hiyo kitu watu wanasema ni crowd chase, wengine wana watuzi wakiwaambia hiyo sio kitu ya kusema kwa mitandao, lakini mimi naonanga ni kama Diana B anakuanga don't care. Unaonanga ndio huyu Diana ana manguo. Mimi hata siji niseme nini. Juu hata Biblia inatuambia that your body is like the temple of God. Why would you walk naked, guys? Why would you post yourself naked? Imagine babako anaona picha zako za uchi. Ati juu wewe ni celeb. Yani mimi hata hii familia ya Bahati ilinishinda aki. Ilinishinda kabisa. Saa zingine ndio wao unaona wakifanya video zingine, hata video au watoto wao si watakuja kuziona hizo video. Yani zile drama zenye huwa wanafanya huku. Yani unaona video unasikia we mwenyewe aibu na video sio yako. Lakini tuwaombe, sasa sini u-celebrity unaitangwa hivyo. So tuwaombe, na naona hapa watu hapa kwa comment section wanasema ati ilikuwa cloud chase, alikuwa anataka wimbo. Mtu ana cloud chase ingi hivyo surely. Mimi sijawahi ona mtu mwingine ana cloud chase hiyo design. Yani, mimi hata sijui niseme nini guys, lakini ya, wachani watafute pesa kama wanatafutanga hivyo. Sasa tutafanya nini na ni ma-celebrity? Utawapeleka wea? Hakuna mahali utawapeleka. Utawa-advise aje? Hakuna advice yenye unaweza pia. Kumbukeni kwamba hata Diana B ni orphan. Si mamake alikufanga kitambo. So, acheni tutume macho. Ni kutuma tu macho. Yeah. Social media will never ever forget. Yeah, thank you so much, Ivan. Alafu, guys, another thing mnafahamu elewe ni kwamba
Huyu Bahati guys alikuwa ni mtu wa Mungu, alianza kwa roho na akamaliza kwa mwili. Na huyu kijana kuna siku aliapa kwa madhabahu akasema ya kwamba, ewe Mungu, kwa kunifanya nishinde hii award ya Mama Award ama sijui hizi Magroove Awards zenye walikuwa nashindanga. Huyu kijana alipenda sana wakati anaamushwa mbele ya president, my friend. Huyu kijana alisikia furaha iliyoje ndani ya moyo ikimbubujuka, na akasema ya kwamba, Mungu wangu, I am promising you starting today ya kwamba mimi hata nini nifanyikie, sitawahi kukuacha, nitaishi kukutumikia milele na milele, na sitakubali kitu yoyote ikuje mbele ifanye niwache kazi yako. Kumbe jogoo ya tatu ikiwika Petro utanikana. Oh my God. Huyu jamaa alikana Mungu kipetero kiyesu, ladies and gentlemen, wakati alipatana na huyu msichana Diana kwa social media ama kwa Facebook. Huyu msichana, my friend, alikuwa anavaa miniskirt. Msichana alikuwa anakaanga hivi kwa kiti, mapaja zinameremeta, magoti zina shine, amejipaka lotion excess. Bahati alikuwa anaonanga hivi mpaka anatokwa na mate. Diana alichukua huyu msichana, my friend, wacha nikwambia, akaishi na yeye kwa nyumba. Wakaanza tu kimchezo mchezo hivyo hivyo, akampea mimba. Mimi siwezi nikakwambia kwamba ni kuliendaje mpaka wakawacha wakaacha kutoa nyimbo za Mungu. Huyu kijana aliacha kwenda kanisa, huyu kijana alianza kufanya vituko. Huyu msichana alikuwa anafundisha Diana nani Bahati, alikuwa anafundisha huyu Bahati style deadly deadly, my friend, style za kiajabu, style zenye huyu kijana hata hajawahi ona. Na unajua mtu yote anafanya hizo style, wacha nikwambie, anakuanga mbali sana na Mungu, kwa sababu kuna style zingine unapofanya lazima pepo ikuingie ndani kwanza ndio ufanye, kwa sababu sio style za zenye zinafurahisha Mwenyezi Mungu, unaona. Na wakashikana na wakaanza kuzaa watoto, wakaanza pia hata kwenda kwa theater, wanapanua tu miguu hivi wakizaa watoto, watu wakiona, video zimejaa kwa mtandao. Siku hizi mnaona vile Diana, wacha nikuambie, Diana mapaja, hata Diana siku hizi anaimba nyimbo za siku hizi, unaoga na kurudi soko. Ninarudi soko. Sasa saa hii wacha nikuambie, huyu kijana saa hii ana regret, anasema ya kwamba I wish I knew. Huyu msichana alisababisha nikaachana na Mungu, na sasa hivi tena ona, ndio huyu pia alizalishongwa mtoto mwenye na ambaye anafanana na baba yake. Kitu na ambacho, my friend, huyu mwanamke ajui ya kwamba kama Diana ama kama, ni kwa nini naita huyu mtu Diana? Huyu mtu ni kama wanafanana tu. Huyu Bahati, ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba ni kama alichukua huyu mtoto siku moja akampeleka hospitalini na akawa ameunda njama na daktari. Daktari akatoanga damu ya huyu Morgan, my friend, akampimia tu polepole wajue kama huyo mtoto ni wa kuokotwa kwa children's home ama huyo mtoto ni mtoto na ambaye ako related na bibi yake. Na hapo ndipo na ambapo labda ilipatikana ya kwamba bibi ya nani ya Bahati ni biological mother wa huyo Morgan. Kitu na ambacho sasa saa hii ndio anaona kweli, watu waliniambia ukweli. Saa hii ndio ana realize ya kwamba Fernanda alichezwa. Amekuwa kilelea mwanaume mwenye alimkulia bibi mtoto na bibi yake amenyamazia. So guys, hii mambo imeleta shida, imefanya paka Diana unfollow bibi yake kwa social media. So sijui kama mnanipata vizuri. I hope mnanipata vizuri guys. Mimi kama Jackson nimekuja hapa leo tuongee, tuelewane. So my dear, nataka uongee kitu moja ya mwisho alafu patie Ivana nini aongee ya mwisho ili tumalize hicho, kwa sababu ya nini, ladies and gentlemen? Maoni yenu pia, nyinyi wenye mnatusikiliza pale kwa comment section. Hebu tuambieni, hizi ni content gani ama hizi ni vitu gani tunafanyiwa kwa mtandao? What is happening? Kila siku tu tutakuwa tunaona tu Diana na Bahati. Juzi ilikuwa ya Willy Paul, sasa tena wameanzana tena. Sasa na sisi tutanyamaza aje? Na wanataka tuwaongelele ndio watrend. Lucy Daniel. Yeah, thank you so much Jackson.
But mikitu yenye nataka kusema, if it's crowd chase, ni crowd chase ya ujinga. Because, you know, watafute kitu ingine. You know, kama zile kiki za Tanzania, unajua wa Tanzania wanafanyanga kiki zingine. Yani kitu yenye hata wewe mwenyewe huwezi realize. Ah, unakuja kusema, ah, kumbe ilikuwa ni kiki. Lakini sasa hii akisha post hivyo, watu washamwambia, ah, toa wimbo. Achilia hiyo kitu, tunajua tu ni wimbo. Unaona washari ya rise. Lakini ukiangalia watu kama wa Tanzania, yani wanakuanga open-minded sana. Kama ni kiki, bahati ni kama sasa bahati angekuwa. Unajua mtu saa hizi, si laiti sana usuku bahati. Angekuwa sasa ametafuta mrembo. Unaona, apatikane na yeye. Kwa si laisi, mtu mwenye saizi kwa hiyo doa mwenye unaweza suku ni Diana. Unaona? Kwa si Diana anakaanga tu hata anaweza peana tu kihorera horera. Huyo anaweza peana tu kila maa. Yani venya anaonekana anga amejiachilia. Anaweza peana anywhere. But bahati, si laisi sana. Unaona? Na ndio unasikia Jackson akisema, Diana, ndio alitoa bahati wapi? Alimtoa kwa gospel. Yeah, so guys, mikitu yenye nataka kusema, yani hiyo yao ni crowd chase ya ujinga. Yalituwa wange crowd chase na kitu ingine, but hiyo ya watoto, it's not a good thing. Yeah, so guys, thank you so much for watching until this far. We don't take your support for granted. Kindly subscribe to TNC Kenya. Subscribe to Jackson 254 TV. Subscribe to the Ivano TV. So guys, let us know what you think about Diana B and Bahati K at the comment section. Guys, we love you. See you in the next video. Bye-bye. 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 Ubarikiwe sana.